Habari za wakati huu mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulimwenguni. Karibu katika kipindi cha Dira ya Maisha na mimi mtangazaji wako Fahmi Suleiman. Na leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kingono kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 kule nchini Cambodia. Cambodia ni nchi inayopatikana kusini mashariki katika bara la Asia, lenye watu takriban milioni 15. Mji mkuu wa nchi hiyo ni Phnom Penh. Upande wa magharibi unapakana na nchi ya Thailand pamoja na Vietnam. Ni nchi iliyojaa tamaduni za kipekee zinazodumishwa mpaka sasa. Asilimia kubwa ya wananchi wa nchi hiyo ni waumini wa dini ya Buddha, asilimia 2 ni Waislamu na asilimia 1 ni watu kabila wanaoishi milimani ni Wakristo. Licha ya nchi nyingi katika bara la Asia kupiga hatua kimaendeleo, mfano nchi hizo ni kama vile China, Japan na India, lakini nchi ya Cambodia kilimo kinabakia kwa sekta kubwa ya kiuchumi nchini humo. Nchi nyingi duniani zimekuwa zikipiga vita juu ya swala zima la udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto. Lakini katika nchi ya Cambodia kumekuwa na biashara kuuzwa kwa mabinti waliokuwa bado na umri mdogo, ambayo imedumu kwa muda wa miaka kadhaa sasa, licha serikali ya nchi hiyo kupambana na makundi yanayohusisha na biashara hiyo. Katika nchi ya Cambodia ni idadi ya wasichana walio wengi chini ya umri wa miaka 18 wameweza kuathirika katika janga hilo. Lengo la kuwauza wasichana hao wadogo ni kuwatumikisha kingono na badala yake kufaidika kwa baadhi ya wamiliki waliokuwa na magenge ya biashara hiyo. Mnamo tarehe 13 Januari 2015, kamati ya Umoja Mataifa kuhusu haki za mtoto ilikamilisha tathmini yake ya awali ya ripoti za Cambodia kuhusu taifa hilo linavyotekeleza mkataba kuhusu uuzaji wa watoto, utumikishaji wa watoto katika biashara ya ngono na picha za watoto katika ngono, pamoja na mkataba kuhusu watoto wanaohusishwa katika vita vya silaha. Lakini wakaelezwa na kusikitishwa na hali kwamba utekelezaji wa sheria hiyo ni haba. Wataalamu wa kamati hiyo pia wamehoji kuhusu juhudi za kukabiliana na umasikini kama njia ya kupunguza hatari ya watoto kunyanyaswa kingono na kuwalinda hasa watoto wanaoishi mitaani na wahamiaji. Mkasa mwingine unaikumba nchi ya Cambodia kutokana na hali ngumu ya kimaisha ni kuhusiana na kuuzwa kwa maziwa ya akina mama wa Cambodia huko Marekani. Mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja Mataifa UNICEF ulilalamikia kitendo cha shirika moja la Kimarekani cha kuwalaghai wakina mama wazazi wa familia maskini za Cambodia na kuwafanya wakubali kuwanyima maziwa watoto wao na kuyauza Marekani. UNICEF ililitaka shirika hilo la Marekani liache mara moja ulaghai huo. Shirika hilo la Ambrosia Milk lenye makao yake katika jimbo la Utah nchini Marekani lilitumia vibaya hali ngumu ya kimaisha ya akina mama wa Cambodia na kuwalazimisha kuwakamua maziwa vifuani mwao na kuyauza nchini Marekani na badala yake kuwanyonyesha watoto wao. Shirika hilo ni benki ya kwanza ya maziwa ya akina mama nchini Marekani. Ni shirika la kibiashara kikamilifu na liliendeshwa na kutegemewa maziwa ya akina mama waishio nje ya Marekani. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo umeweza kujionea kupitia Dira ya Maisha ya KTV TZ Online, umasikini ni chanzo kikubwa ambacho kimeweza kuchangia kule nchini Cambodia kukosekana kwa haki za watoto. Hadi wakati mwingine, kwa niaba wote, mimi ni Fahmi Suleiman, endelea kuwa nasi.